Wani mulikuja? Ate. Yevane, no. Wani amstiko nyuma ama ni amstiki wimbo. Amtio wimbo ama ni sauti ya wiki. I'm the only man in the mic here. Never, no. Facebook kam nipatingo. Masomo yangu ya mekwenda vailo. Kemi taisoma na matirio. Simwa italiweza. Nitaenda campus. Simwa italiweza. Nitaenda campus. Iyo ndiyo mambo. Tumekuja na hii mwaka. Lazima tuende campus. Na ukiniangalia leo hapa ni mimi peke yangu niko na koti. This is not like your coat. This is our original coat. Hii koti yangu ni ya manjabu kwa sababu niko na kesi. Hii koti ni ya baba yangu. Lakini naangalia nyinyi wengine mko na koti. Na kio vizuri sana hizo koti zenu ziko na pesa. Sasa leo nimekuja kupeana strategy nitatumia kuenda campus. Mambo ya kuanguka mikiasi kama sasa hivi tumefanya mingi sana. Unaenda nyumbani ukilalamika. Unasema alizuri nini? Dada anakuuliza ni nini? Unamwambia unaona yule kijana that time siku ya Thanksgiving day alikuwa amepata yeye. Imagine this time amepata si. Anakuuliza alafu kumbe wazazi wa siku hizi wako updated, sema updated. Updated. Mzazi anakuuliza na after kupata si. Ikabidi kilasi yote kumpeleke nyumbani ili asiulizwe. Mzazi anakuuliza na mkampeleka unamwambia yeye. Anakuuliza so wewe kwa sababu jarato na kilasi yote umepita sana. Ifika hapo kinaumana. Sasa hiyo mambo ndio nataka tuzuie. Nikitumia strategy na kuto kupeana leo mwenye ako na kitabu na kalamu kwanza kuchukua point zenye zitafanya tuende campus. Kitu kama business yetu kwa ndio tuendele situation. Business sasa hiyo umefungua hoteli. Hoteli uza ikifika saa 7 funga hiyo hoteli enda ukakula nyumbani. Kitu kama chapati, chapati inauzwa 20. Chapati ikipikwa saa 2 isipikwe bado ni chapati. Nunua ikiwa imepikwa saa 1 ili ununue 15. Kitu kama hii ingine saa hii najua tulileta vielelo wengine watu wakanunua simu. Najua mko na simu lakini ya mpesa mbaazi yenu. Najua saa hii iko at 10,000. Where by the zero star silent. Kitu kama geography. Geography ni subject mimi napita sana. Lakini mdondoki hapa ikuja kuongea sandaka hapa lazima kuelewe. Kwa sababu utasikia ngoja ile table nu sofa breasting flow to him like rivers from the food mountains to the ocean and seas. Hiyo ni maombi ya mtu wa geography. Geography inatuambia the earth is spherical, sijakataa. The earth is spherical like an egg. So kuku utaka dunia. Si ndio? Alafu hapo kwa kuku tuingie angipate kidogo. Angilikata kati ya kuku na yai. Ni nini mzee? Yai kama yai kikataa kupatikana, kuku haitapatikana. Kuku ikataa kupatikana, hakuna yai. So kati ya kuku na yai ni nini mzee? Turudi kwa geography. Geography kuna leo, kesho na jana, si ndio? Ili kesho ipatikane, leo lazima iende. Na leo ikikataa kuenda, kesho itatoka wapi? Kufikiria hiyo. Kitu kama atandegraft mimi nilipita vizuri sana. Siku ya kwanza nilienda nikaambiwa nichore chapati kwa ubao na inukia nikachora. Na ikanukia chapati kwa ubao. Saa 7 nikawachorea ng'ombe kwa ubao na tukakamua. Nikawaambia bado usiku akiwa amelala nikatoka nje na bucket nikachota giza na bucket yangu nikaweka hapo asubuhi nikapelekea mwalimu. Kumweleza giza je kichota usiku. Hiyo nikapita. Kitu kama history. History nayo kuna vile tunazafanya tusisahau. Kuna imbo kama inaimbanga kama una Kenyatta walifungwa. Hii inaitwa kama una Dedan walifungwa milango ya Kapenguria ikafunguka. Tukiimba hivyo hatuwezi kusahau. Tuangalie hii inaitwa home science. Kila mtu anajua hapa. Niati imemboeka kama tuko collaboration. Mimi msinione hapa. Lazima niwapee zawadi nikimalizia. Hata nikikosa cha kuwapea nitawapea stress. Sasa tumesema home science. Home science lazima tupite. Kwa sababu sasa hivi tunajua tunaenda njura yake ni inakuwa na baridi sana. Kila mtu akuja na kuni tatu tatu. Tukifika njura yake tutengeneze moto tusemshe Kenya. Ili tuweze kugaa Kenya.
Omsana, kama siku utakuwa unavaa socks mara nne. Ukitoa hizo socks zikipimwa na kanjua kidogo, hizo socks zinakauka zinasimama straight kama scout. Na unarudi unazivaa mara nyingine sita. Uoga utakuwa unaoga na dakika 30. Dakika 28 unafikiria nioge ama nisioge. Dakika moja una test practical osmosis ya ambayo zinaitanga osmosis. Kati ya wewe na maji, nani atagusa mwingine mbele? Hiyo dakika moja imebaki, si upige passport utoke. Si maji tuonane nao sande tena. Alafu nikiingia hapa, nimesikia kumepigwa. Na hii masomo nawaelezea, haiwezi endelea bila kitu moja. Moja hivi. Na si loka, si kitabu. Si kitabu. Unajua ni nini? Ni ID. Lazima tukue na nini? ID. Kitambulisho ya shule hii. Wamesema shule nyama. Mimi na nyama hatuwezi kuachana. Na mwenye amesema hivyo asikie vibaya sana. After this tukutane huko. Kama mambo kwa dada. Mimi na sana. Mimi na sana.